bwaga yanni ya sai tumenyo tumnap ki koime jagi set kutarus yanni ya sai tumenyo tumdam nyangi kawe nyangi gap ki beitwan yanni ya sai tumenyo kibar nge tunda kibar go muin tich yanni ya sai tumenyo yanni kibar nge tunda kona go muin tuga go menye nyangi Tumda college, tumda na kichome, tumda na lipo, tumda na lalang. Naomba mtoto wetu, nakushukuru kwanza kwa sababu umetukutanisha sisi na hii familia nyingine. So chenye tunakuomba tu, tunakuombea baraka ya Mwenyezi Mungu. Hivi imengain kumnye, kaa nao vema. Salia watoto, wao watoto wa baraka, wewe ndio balozi yetu yenye upo. Ni kweli ama ni uongo? Si ni kweli? Kama mimi ni mwae, tunakutakia mema, enda ishi. Na ututembelee, tuombeane pamoja. Brian, mumeanza nyumba yenu leo. Na mimi najua kwa sababu nimechawahi kuigiza mguu yangu kwa kujenga nyumba. Nyumba ni mzuri. Na nyumba iko ni kama bahari. Bahari ile huwa biago inachuafuka saa zingine. Kwa hivyo ile kitu kizuri na kitu ningetaka usikirie usikie ni kuita Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Ujifanye mdogo kama vile ndege. Hii ndege anajenga kwa miti. Asubuhi na mapema, uamuka na kumucha Mwenyezi Mungu. Anamwambia Mwenyezi Mungu, vile mimi nika kiumbe kidogo, sina gala la kuweka chakula, sina tanki ya kuweka maji, lakini kila siku uwe ukinipatia cha kukula na cha kukunywa. Na watoto yake wanaendelea. Familia yake inakuwa. Kwa hivyo mimi yangu machache ni muwe wa kuomba pamoja na mama yangu, muwe mkiomba kila asubuhi na jioni saa ile mnalala. Ndio kurudishia Mwenyezi Mungu shukrani ya siku ya leo. Kanyaga! Kanyaga pole pole tunaanza na Rift Valley. Pole pole kila mara pole pole. Pole pole. Pole pole. Hey. Kanyaga. Mami kanyaga pole pole tuwe. What I do?
nani? Alafu unaweka saluti, weka saluti ya Yesu. Saluti, saluti mami. Saluti mungia. Weka saluti mami. Weka tu. Shika mwenzako mabega. Mabega, mabega, mabega. Wawili, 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 wawili. Geukea jirani mwenzako. Haya, wawili, wawili. Tena hivi. Asai. Haya. Tumuvute ako sawa. Sina watu ya kale njime, watu ya kale njimchamge.
Before turudi Kalenjin, tafuta space mami, tafuta space. Fanya hivi, weka space, muniangalie. Kila mtu niangalie. Let's go kwa sherehe. Muniangalie.